mamlaka ya udhibiti wa huduma za nishati na maji na uhakiki wa gharama. Ewura, usimamizi wa utendaji na viwango kutazama ubora. Mtazamaji ambaye unatizama kipindi hichi cha Sabasaba special, kipindi maalumu kabisa kwa maonyesho ya 44 ya biashara ya kimataifa, kwa siku nyingine tena tunakutana kwenye banda la Ewura. Na kwa siku ya leo basi, mpenzi mtazamaji, yupo hapa mtendaji mkuu wa Ewura ambaye yeye amekuja kwa ajili ya kuwasikiliza Watanzania, lakini vile vile kukutana na wadau mbalimbali ambao wanakuja kuuliza masuala mbalimbali ya Ewura. Tuenda kuongea naye mambo mengi, shughuli mbalimbali ambazo zinafanywa na Ewura, lakini kubwa zaidi watuambie kuhusiana na maonyesho haya, wao Ewura wanaonaje. Karibu sana, tuanze kwa kujitambulisha. Asante sana, mimi naitwa Godfrey Chibulunje, ni kaimu mkurugenzi mkuu wa Ewura. Nimekuja siku ya leo hapa kuja kutembelea maonyesho ya Sabasaba na kuweza kutoa elimu kwa wateja wote ambao wanatutembelea kila siku. Maonyesho haya yalianza tarehe 29 mwezi wa 6 na nakaribia kuisha sasa Jumatatu tarehe 13 mwezi wa 7, maonyesho yatakuwa yanaishia ukingoni. Sisi mpaka siku ya leo tumebahatika kupata watu kwenye maonyesho kama watu kama 300 hivyo, kuja kupata majibu mbalimbali kutokana na mambo ambayo yanawakabili. Kwa hiyo tupo hapa, kuna huduma kama nilivyosema, tunadhibiti shughuli za nishati na maji. Kwenye nishati tunadhibiti gesi asilia, umeme na mafuta, lakini pia maji pamoja na usafi wa mazingira. Sawa, labda ujumbe gani ambao mlikuwa mmeuandaa mahususi kabisa kwa ajili ya maonyesho haya ya 43? Sisi kwa kweli tunataka kusisitiza tu mambo kadhaa kwenye hizi sekta ambazo tunazihudumia. Kwa mfano kwenye gesi asilia, sasa kanuni ziko tayari kwa watu mbalimbali kwa ajili ya kufanya shughuli mbalimbali za eneo hilo la gesi asilia. Kwa mfano kanuni zipo tayari kwa ajili ya watu wanaotaka kuwekeza katika vituo vya kujaza magari gesi asilia kwenye magari. Kwa hiyo kanuni ziko tayari, vituo vinaitwa vya compressed natural gas au CNG, watu wako tayari, watu sasa wanaweza kuja kuleta maombi yao ili wapewe leseni kwa ajili ya kutoa hizo huduma. Na maombi ni njia rahisi tu, wanakwenda kwenye mtandao, kwenye website yetu utakuta jinsi ambayo kuomba maombi. Kwa maombi unaweza kuomba online, sio lazima ajaze makaratasi kwa ofisini. Mahali popote alipo atajaza maombi yake, ataleta kwa ajili hizo shughuli zinazo kufanyika. Kwa hiyo watu wa Tanzania tunahamasisha tena wawe tayari kuja kuomba leseni kwa ajili ya kuwekeza vituo vya kujaza gesi kwenye magari. Lakini pia kwenye eneo lingine, kwenye umeme, tunachosisitiza katika maonyesho haya pia, tunawaasa Watanzania waendelee kutumia watu wenye leseni za ukandarasi wa umeme. Tumewapa leseni zaidi ya 4,000 za watu kufanya shughuli mbalimbali za umeme. Kwa hiyo tunasisitiza tena, viwanda vinakuja, wananchi wanazidi, tumeenda kwenye uchumi wa kati, sasa watu wanajenga nyumba zao, wanaweka umeme katika majumba yao. Tuasisitiza sana kwamba watumie watu wenye leseni za Ewura, sababu kufanya hivyo bila kutumia mafundi ambao wana leseni za Ewura inaweza kutokea matatizo mbalimbali. Nyumba zinaungua, nyumba zikishaungua ukiwa umefungiwa umeme na mtu ambaye hana leseni, unaweza usipate hata fidia. Kwa hiyo tunasisitiza zaidi kwamba watu waje watumie mafundi ambao wamepata leseni za Ewura. Lakini kwenye eneo lingine, sasa kwenye maji, tunasisitiza tena mara nyingine kwamba ushirikishwaji kwenye usomaji wa mita za maji kila mwezi, wananchi wahakikishe kwamba mamlaka za maji zinawashirikisha usomaji wa mita zao za maji ili wapate bili sahihi, ili wote bili sahihi. Eneo lingine la mwisho kwenye mafuta, sasa mafuta rasmi ambayo ni muhimu sana katika kujenga kuendeleza uchumi wetu. Tunajua tunaelekea kwenye kipindi cha uchaguzi, sasa tunataka tuhakikishie Watanzania kwamba tumejipanga vizuri, kwamba mafuta yatakuwa ya kutosha katika kipindi chote miezi inayokuja, mwezi kuanzia wa 8, wa 9, wa 10 hata uchaguzi mpaka mwisho wa mwaka, mafuta yatakuwa ya kutosha. Kwa hiyo watu sio na wasiwasi wa panic kwamba mafuta yanaweza kanaisha. Tumeona kwamba watu wanakimbia, wengi sana wanaanza kununua mafuta na kwenye madumu wanayahifadhi, unafikiri mafuta hayatakuwepo, lakini sisi tumejipanga vizuri, mafuta yatakuwepo ya kutosha katika kipindi chote. Kwa hiyo kusiwe na panic namna yoyote, watu wanunue mafuta kwa utaratibu kabisa. Lakini pia tunasisitiza pia wenye vituo vya mafuta, sasa tumetengeneza kanuni kwamba kila mwenye kituo cha mafuta lazima awe na mkataba na muuzaji mkubwa wa mafuta, ili kusudi kwamba mafuta yaendelee kuwepo kote nchini bila kuwa na matatizo ya watu wengine wakidai kwamba hawana mafuta kwenye vituo vyao. Kwa hiyo mikataba kwenye masuala ya uuzaji wa mafuta ni muhimu kati ya wenye vituo vya mafuta, lakini na wale wanaouza mafuta kwa jumla. Mikataba tunaanza kufuatilia kuanzia mwezi wa 8, tunafuatilia kwamba asiyekuwa na mkataba na kituo cha mafuta hata uziwa mafuta na tukuta huna mafuta, hatua za kiudhibiti zitachukuliwa. Kwa hiyo tunasisitiza sana kwamba watu wawe na mikataba kati ya uuzaji wakubwa
wa mafuta na wale wenye vituo vya mafuta. Na hayo ndio tunayosisitiza sana katika maonyesho haya mwaka huu. Miongoni mwa vitu ambavyo mlishawahi kubuni na vikawa na maslahi au manufaa makubwa sana kwa Watanzania ilikuwa ni vituo vya mafuta vya kuhama, na mlikuwa mna utaratibu wa kutoa leseni ili kuwafikishia Watanzania ambao labda hawako karibu na miji ambako labda vituo vya mafuta ni vingi. Labda utaratibu kwa kipindi hichi utaendelea au utakuwaje utaratibu huu? Kwa sasa kwanza tulianza na kuhakikisha kwamba tumetengeneza kanuni za kuweka vituo vya mafuta vijijini. Ukiangalia vituo vya mafuta vijijini, muonekano wao kwanza uko tofauti na vituo vya ambavyo viko mjini. Kwanza hilo ni moja, kuhakikisha kwamba huduma ya mafuta inafika kwenye maeneo hayo. Lakini bado tunaangalia zaidi uwezekano wa kuweka vituo vinavyotembea lakini kwenye maeneo ya vijijini. Ili sasa tutamalizia mchakato huo, ukishakamilika tutaruhusu sasa watu wa wao na vituo ambavyo vinatembea, lakini mchakato tunataka kufanya kwa makini kidogo ili tusije kuingia kwenye matatizo mengine, kwa sababu unajua ya mambo unavyokwenda na teknolojia mpya unaweza ukasababisha matatizo mengine pia. Unajua kwenye hilo kuna mafuta ambayo yanasafirishwa kwenda nje ya nchi, ya mafuta ya transit. Sasa tusipokuwa makini unaweza kukuta mafuta yanayosafirishwa kwenda nje yakaingia kwenye mifumo ya vituo vinavyotembea. Kwa hiyo tunataka tujihakikishie kwamba tumeangalia mianya yote tunaiziba kwanza ili tuweze kuruhusu sasa biashara mafuta ya vituo kutembea inafanyika kusababisha matatizo mengine katika jamii. Labda tumalizie kwa kuwakumbushia Watanzania umuhimu wa Ewura. Kuna tafiti zilifanyika zinasema kwamba endapo Ewura isingekuwepo katika gharama mbalimbali za hizo huduma ambazo zinadhibitiwa na Ewura, Mtanzania bei ingeongezeka zaidi ya 5%. Hebu labda lizungumzie kuhusiana na hilo, watu watambue kwamba Ewura hipo na inawasaidia sana. Ni kweli. Tuchukue mfano mmoja tu kwenye mafuta, wala tusiende kwenye mifano mingine tofauti. Mafuta peke yake tusingekuwa na dhibiti zile bei za mafuta, na kama mtu angekuwa ana uhuru wa kujipangia bei anayotaka. Ingekuwa kama nyanya zinavyouzwa sokoni, mtu akapanga bei anavyotaka mwenyewe. Kwa hiyo unaweza kukuta bei za mafuta leo zingeweza kufika hata shilingi 5,000 labda kwa lita moja ya mafuta. Kwa hiyo sisi tunachofanya, tunaangalia soko la dunia linasemaje, gharama za usafirishaji, kodi mbalimbali, hivyo vitu vyote tunaviangalia kwa pamoja ndio tunatoa bei kila mwezi. Kwa hiyo sisi kuwepo kwetu tumejaribu kuna mchango mkubwa sana katika kudhibiti masuala ya especially ya bei. Ile eneo moja nimeangalia mafuta, lakini kiangalia sekta nyingine hali kadhalika ni hivyo hivyo, ambapo inakuwa ni muhimu sana kuwepo kwetu sisi kuhakikisha kwamba udhibiti wa bei, lakini pia na huduma zitolewe huduma bora katika utoaji wa huduma kwa wananchi kwa ujumla. Mkuu, moja kati ya vitu ambavyo Watanzania walikuwa wakivipata kama huduma kwenye bandari yenu zilikuwa ni ripoti mbalimbali ya katika zile sekta ambazo nyinyi mnazidhibiti. Labda unaweza kuzungumzia katika eneo hilo? Ndio, hapa sisi tuna taarifa mbalimbali zipo, kuna vipeperushi mbalimbali, lakini kuna ripoti za sekta. Kuna ripoti ya sekta ya mafuta ambayo ipo, wananchi wanaweza kaangalia wakaichukua wakaipitia, lakini pia tuna ripoti ya sekta ya umeme ambayo inatoa mtazamo wa sekta kwa mwaka mzima uliopita. Lakini pia tunayo ripoti nyingine ya sekta ya maji ipo, lakini na vipeperushi vingine mbalimbali. Kwa mfano unacho kipeperushi hiki kinachoongelea kuhusu uwekezaji katika sekta ya umeme, ziko taarifa mbalimbali zinapatikana hapa. Kwenye sekta ya gesi ndio tunaanza kuanzia mwaka kesho, sasa tutaanza kutengeneza ripoti za utekelezaji katika sekta ya gesi. Kwa hiyo ripoti mbalimbali zinapatikana hapa, na washauri wananchi waje kutembelea maonyesho hapa wapate ripoti mbalimbali na vipeperushi vilivyopo hapa. Lakini wale ambao watashindwa kupata nafasi ya kutembelea maonyesho haya, tuna ofisi zetu za kanda. Kanda 5 zipo sasa. Kuna kanda ya Ziwa ambako iko kule Mwanza, kuna kanda ya Kaskazini ambayo iko Arusha, kanda ya Nyanda za Juu Kusini iko kule Mbeya, kanda ya Mashariki iko hapa Dar es Salaam, lakini pia kanda ya Kati iko pale Dodoma. Lakini pamoja na hayo, sisi Ewura tulihama hapa Dar es Salaam mwaka 2018 mwezi wa 4, tukahamia Dodoma. Pale Dodoma tulikuwa tunapanga kwenye majengo ya taasisi nyingine za serikali. Tulikuwa katika jengo la LAPF ambalo liko pale Makole. Lakini bahati nzuri tulivyokuwa tumehamia Dodoma, tulijipanga tukaanza kujenga jengo letu wenyewe ambalo limekamilika sasa. Sasa tumeshahama katika ofisi hizo kwa tunapanga. Sasa tumehamia katika ofisi jengo letu la Ewura ambao ni Ewura House. Kwa napenda pia nichukue nafasi hii kuwakaribisha wananchi watembelee Ewura House ambayo ipo pale mtaa wa Medeli, karibu na majengo ya National Housing, lakini pia nyuma kidogo ya maduka ya Shoppers. Kwa mnakaribishwa sana, namba za simu na anwani ni ile ile, lakini jengo limehama makao makuu kutoka tulipokuwa tunapanga, sasa katika jengo letu wenyewe pale Medeli. Karibuni sana Ewura House, utatukuta pale, utapata taarifa mbalimbali ambazo utaweza kuzipata kutoka kwetu. Asanteni sana.
mamlaka ya udhibiti wa huduma za nishati na maji.